mweli we nana tarehe 26 mwezi wa 8 nibwo ndiramwamurire kumwikiria maguta atuweke kibisho ndivyo nilimtawani kamtilia mafuta awe askofu mkuu na nibwo nakuga ndiweke tabaga ningependa kusema kwamba umefanya vizuri na mudhuri une mwela bio na huyu bwana ni mzuri sana ngoro ya akibisho roho ya askofu mkuu ni ngoro njaga ni roho nzuri tuanete nake tumeandamana na yeye na ndio na leo ona ngiliza pale ndiko ziza pale na nikasema kwamba hata nilipokuwa ni safari nikasema sita safari nigeza ngoro de ha ili niwe niko hapa mudhuri une akitoega huyu bwana ametenda vizuri Kariya kwa liya mnu juge kihujo. Acha ni acha kunena sana niseme uhubiri. And we are soul winning. What you are soul winning. You have a father. Mnae baba. You have a good father. Mnae baba mzuri. Na mundu wendete kugosha angai. Na mtu ambaye anapenda kusifu mungu. Hena kiheo kimwe uli ta Daudi. Kunayo karama moja ulio nayo kama Daudi. Eru kugosho deini wake. Anazo sifa ndani yake. He has a worship within himself. Ana hali ya kuabudu ndani yake pia. Na hao ndio ile athejili ngai nana bi alaya mekuwa nene. Niho tororaga tukona uyu uyu ahana etetu na kuhana ate. Na hapo ndipo makuhani wakuu tunatazama tunaona ya kwamba huyu yule ameitwa kwa mwito upi. Nagweta haa mbele ya kuhoera na andu waku. Nimekuita hapa kabla ya kutumbea na watu wako. Mwere kia na hinya. Nikwambie pata nguvu jipe mwana. Dino wa mwadhani. Katika bwana. Dino wa mwadhani. Katika bwana. Weomirilie. Jipe nguvu. Na wikitewega. Na umefanya vizuri. Kumwala tuwa rangeti ya niu onanini uhete kikeno ona kuhanogu. Wakati tumiongea nawe kwa mara hata nami imenipa furaha hata ikiwa hivi. Ona hiyo dhuri haya. Hata nani? Nyumbani nyundo wa your mother. Asante sana kwa sababu ya mama yenu. Na huyu tikora olete. Huyu hajapotea. Asha. La hasha. Heka ondoka mwekone kete. Kanini tu? Kuna kitu kimoja tu kimefanyika. Kidogo tu. Absent here. Hayupo hapa nasi. Ya Bible kugate when it is absent from the body. Biblia inasema kwamba kama hayupo katika mwili kungetano malitwa majina yatakapoitwa huyo ni absent guku. Huyu hayuko hapa sasa. No hekurukuge aroida ndio lakini kuna mahali kwingine ambapo anaitika anasema nipo. Waangalie. Waangalie. Ndio nipo to be absent in the body is to be present with the Lord. Kutokuwa katika mwili ni kuwa pamoja na Mungu. Ndio sio. Kwa hivyo mam ekudwetikite. Kuna mahali yameitika with na muumba wake. Ithe na muumba wake. Kwa baba yake na muumba wake. Be encouraged. Basi jipe nguvu. Number 2 ongera uone huko. Jambo la pili ukitazama huku and wale meo kuniki mundo kudo. Wale watu wako hapa ni wengi sana. Ningetaka uone. Ningependa nilikuwa ninataka uone. Uone kinyoku. Utazame kule. Ni ukiro mono. Watu wamekujia sana ama wameja sana. They love you. Wanakupenda. We love you. Tunakupenda. Be encouraged. Much your magnet kwalia. Jipe nguvu hayo mengine tutazungumza baadaye. Dudaine. Baadaye. Naenda kuhoera. Na nimekuombea. In the name of the Father. Katika jina la baba and of the son la mwana and of the holy spirit na roho mtakatifu uye na hija upate nguvu tondoela ni mwingi mbele kwa sababu kazi ni nyingi iliyo mbele na ndio hotiga na sitakuacha mwanangu ndio uosheria ya country one of these days sasa ningependa nikutembeze nje ya nchi ya Kenya hivi karibuni ningependa kutoa Nigeria ungependa nikupeleke Nigeria ukone kanitha ukagwa tuthia wagokoni andu 13 million When utembee Nigeria uone watu kanisani watu milioni 30 wanakuja katika ibada moja. We will talk more. Tutaongea zaidi. God bless you. Mungu akubariki. God bless you. Mungu akubariki. God bless you. Mungu akubariki. Be strong. Pata nguvu katika jina la Yesu. Thank you very much. Asante sana.